wewe ni ebeneza, duniani hata mbinguni wewe ni mwema. Sema asante kwa Mungu wetu, ametulinda zote tangu tulipokuja hapa. Asante Yesu, wewe ni ebeneza, duniani hata mbinguni wewe ni mwokozi wetu. Sema asante kwa Mungu wetu, ametulinda zote tangu tulipokuja hapa. Asante Yesu, wewe ni ebeneza, duniani hata mbinguni wewe ni mwokozi wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu tumekuwa wapi. Na utulinde na yule muovu, awinda roho zetu, yeye hana nafasi. Sisi tu wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu tumekuwa wapi. Na utulinde na yule muovu, awinda roho zetu, yeye hana nafasi. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu. Iman gota umi waraino, wanele tu cheke
yache angesigo age wanage se jehova gole obon joho kwetugul milene nyigi sasi ya mungo ne igasera tugendi inyonji jesu ne iga ninye mabiginde garara ningo kolega wega aganyone ugenya muta amite ande omila gokwe tukchoshe ne igasera tugendi. Sema asante kwa Mungu wetu, ametulinda zote tangu tulipokuja hapa. Asante Yesu, wewe ni Ebeneza, duniani hata mbinguni, wewe ni mwokozi wetu. Sema asante kwa Mungu wetu, ametulinda zote tangu tulipokuja hapa. Asante Yesu, wewe ni Ebeneza, duniani hata mbinguni, wewe ni mwokozi wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu tunakuwa wapi. Na utulinde na yule muovu, awila roho zetu, yeye hana nafasi. Sisi tu wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu tunakuwa wapi. Na utulinde na yule muovu, awila roho zetu, yeye hana nafasi. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova, tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha, hakika wewe ni Mungu wetu.
yake unge sigu age wanage Olero se Jehova goleho banjo kwetugul Tona milende njigi sasi ya mungwa Unge yamde Nogwele na cheiso iman gota humi waraino Yache, unge sigu age wanage Olero se Jehova goleho banjo kwetugul Sasi ya mungwa Inge Neiga sera tugende inyonji jeso Toste Neiga ninde Mabiginde garara ningo Kipwa Kolega wega Aganyone ugenya muta Siote Amite ande Omila okwe tuktoshe Inge Neiga sera tugende inyonji jeso Toste Neiga ninde Mabiginde garara ningo Kipwa Kolega wega Aganyone ugenya muta Siote Amite ande Omila okwe tuktoshe Chega bem onde man Na matia Onde onde jeiso Toscoi job sabandangu Amaruna Ite vale Pasira ten bubui tu toshe Amaruna Tugu te aje Esa te ya ite tkosi Onde rondi Te valioshe Otano chega bem onde man Na matia Onde onde jeiso Toscoi job sabandangu Neiga sera tugendi inyonji jeso Toste Neige ninde mabiginde garara ningo Kipwa Kolega wega aganyone ugenya muta Siote Amite ande omila okwe tuktoshe Inge Neiga sera tugendi inyonji jeso Toste Neige ninde mabiginde garara ningo Aganyone ugenya muta Siote Amite ande Omila okwe tuktoshe Inge Neiga sera Tugende inyonji jeso Toste Neige ninde Mabiginde garara ningo Kipwa Kolega wega Aganyone ugenya muta Siote Amite ande Omila okwe tuktoshe Neiga sera tugende inyonji jeso Toste Neiga ninde mabiginde garara ningo Kipwa Kolega wega aganyone ugenya muta Siote Amite ande omila okwe tuktoshe Sisikie mambo yao Hayo ni mambo ya wasiopenda maendeleo katika Kristo wetu Tembea na wale wenye hekima na busara Ili waze kujifunza kutoka kwao Wakuguze wakulete karibu na Yesu Uwashujaa kwa safari ya mbinguni Sisikie mambo yao Hayo ni mambo ya wasiopenda maendeleo katika Kristo wetu Tembea na wale wenye hekima na busara Ili waze kujifunza kutoka kwao Wakuguze wakulete karibu na Yesu Uwashujaa kwa safari ya mbinguni Safari ya mbinguni ya hitaji
hali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Sikia neno la Mungu, usisikie ya walimwengu, maana itakupeleka jehanamu. Rafiki wako wa kweli ya kuwe ni Yesu, sheria takatifu iwe ni kioo chako. Ukristo wa kweli ni kusikia neno la Mungu, usisikie ya walimwengu, maana itakupeleka jehanamu. Rafiki wako wa kweli ya kuwe ni Yesu, sheria takatifu iwe ni kioo chako. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Jehovah,
hatai amageni Nige vitega yende nebo vijitugu Simame ya mugu lelweke bume yonso she Onge wetiru tewe tutushe tugu Tiguli titwe choratu nukyo Onge wetiru tewe tutushe tugu Tigundwe wetke itpa unate Kugu itateli ugeri gongi je Toy ang magendi, igendi tega yende nebo bititugu simame ya mugulelwege bume yong sushi. Onge wetiru tewe tutushe tugu tiguli titwe choratu nukyo. Onge wetiru tewe tutushe tugu tigundwe wetke ipa unate. Thank you.
Nawaomba kwa unyenyekevu, tukuje tuweze kuomba, tukuje pamoja, na tuweze kutulia. Na tukitulia, tukifuata program vizuri, tutaenda kwa haraka kwa sababu najua watu wamechelewa, wanataka kurudi manyumbani, lakini kwa sababu hawa vijana wetu wawili, hatutawaharakisha. Hatutaharakisha kwa sababu tutakwenda kwa utaratibu kulingana na vile tumepanga. Kwa hivyo kutulia kwenu, ndivyo kutatusaidia ili tuweze kumaliza kwa haraka sana. Kwa hivyo nawasihi kwa njia ya unyenyekevu, wale wanatembea tuweze kuketi, wale ambaye bado wana shughuli mbalimbali wakitembea hapa na pale tuweze kuketi, tutulie ili tuweze kusikia maneno haya. Na kwa hivyo moja kwa moja tunaanza kwa njia ya maombi. Hello. Nataka tuombe alafu tuanze. Nataka tuombe alafu tuanze. Yes, asante sana kwa kutaka kutafuta nafasi ya kuketi vizuri. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tuna wingi wa shukrani ya kuweza kukurudishia wakati huu. Asante kwa mibaraka ambayo umetubariki tangia watoto hawa walipokuja katika sehemu hii ya guest house na kukaa katika chumba chao ambacho Bwana wetu ulipanga tangia ulimwengu upate kuumbwa, kwamba watoto hawa watapatwa kupashwa tohara katika sehemu hii. Bwana wetu wa mbinguni, tumefurahi. Asante kwa neno lako ambalo linadumu. Asante kwa sababu ya mchungaji aliyeweza kujitoa kwa ajili ya kazi hii. Bwana wetu wa mbinguni, tunashukuru, tunalimidi jina lako kwa sababu unastahili sifa. Asante pia kwa sababu ya maandalizi haya ambayo tumepata kuandaliwa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa sababu umetubariki. Bwana wetu wa mbinguni, tunaenda kuanza mazungumzo yetu machache. Tunaomba uwepo wako upate kuwa pamoja nasi, ukitubariki pamoja na wazazi hawa, pamoja na watoto hawa ambao ni wageni wetu wakuu katika siku ya leo. Tubariki sasa hivi tunapoanza hadi tutamatishe, ni katika jina safi la Yesu Kristo naomba na kuamini. Kwa majina yangu, mimi naitwa Elder Jonah Kurir. Mimi ni elder wa kanisa la Moi Barracks kule Eldoret. Moi Barracks, ninaposema Eldoret ni hapa, si ni kweli? Kule Moi Barracks mara nyingi tunaita ni Eldoret kwa sababu ni sehemu ya jeshi. So na hiyo jeshi ndio inajulikana kama Moi Barracks Eldoret. So sisi tuko kule pamoja na dada Emily ambaye ni mama yangu pia, pamoja na watoto wake na familia yake ambaye tunakaa pamoja. So pale mimi ni elder wa kanisa hilo, na vile vile pia Emily ni kama mama yangu. She has mentored me for a very long time. Wakati mzazi wangu aliponiacha nikabaki mikononi mwa watu wengi, Emily akiwemo mmoja wapo ambaye amenimentor sana katika maisha yangu. So kwa hivyo nawakaribisheni katika sherehe hii ya kipekee ili sote kwa pamoja tuweze kufurahi kwa sababu ya hawa vijana wetu ambaye wamefusu na kufikia katika umri fulani ambapo tumepata kufundishwa pale kwamba mtu anakuwa katika sehemu nne katika maisha yake. Kwa hivyo hatutaki kusungumuza maneno mengi, bali tumekuja hapa kusherekea, tumekuja hapa kufurahi, tumekuja hapa kuwashukuru kwa sababu ya ile kazi ambaye wamefanya, akiwemo mchungaji
ambaye amekuwa pamoja nao na amewatunza amawalea. Kwa hivyo mimi nitawaruhusu mupate kufurahi and you take your time in thanking God for this wonderful ceremony. So kwa hivyo mimi nataka nianze kwa kuwakaribisha kwamba mjihisi huru kati ya nduku na dada. Mupate kuwa mketi mkifurahi. Najua tumejumuika watu wengi hapa kutoka sehemu mbalimbali. Lakini tutajuana tunapoendelea kusungumuza. Kwa hivyo mimi nataka tu kupatia Mika aweze kutukaribisha na kuleta familia hii pamoja. Alafu atufungulie mambo yetu ya mazungumzo. Karibu sana ndugu Mika, karibu. Gaga tanga nini bo kustole jamge. Alo gasa tol. Ngot kumi jin magasa kori kiji so muaji. Agmi tumdo, ako tumdo nenyo na banandi. Kungu na mo gite si ngalegala kyo gile ni ilegua. So ame jata ja ngurgai so kobiti ete sta indu me blogojo. Ami yu kwa win blogojo. Ko kage guno baro ini gile jata ja ko kata ja alina kote bi ko kaske ongi bai bai itu. Marejo mengge jin ko mangwe ubi kie jin ko imbawi koto ko lago lagin huna kage lagawe ubi ko kasa uyu naya ski nani aliambia usisikie kinandi wewe wewe ni mnandi lakini usikii ara iskoni wale ino karibu karibu kimese gete sai sege ngalal koin agira wale kimi ko gi gori gai ago negit magingen gai ko kata ame te kota apkap kongelo kongitio sioro wale kongo bijoto ab kongelo ngolomi. Ako sko ang ogero. Ab kong elu kyo, ako nga tuwerto, kumaka ko baru wagi ako egi. Kaya kita nung jo na nanywa wiri. Ako kanaka taita, kuka wiri to. So kimoy ne. Kimoy kong koy. Bas. Kumi nga te ni miu. Kaya muka. Jami jepo nga tayo. Onget yung gulumi. Bas, jami jabo kita nandan ni. Kaya taga oro. Maka hugir, jaga choto. Bas, nyo iste kaya nyo to. Ko, mi familia na nyoas. Jagi sigo. Kami tu agak logo ju, ko kami tu orang yang logo mi, aku tu kau kau cipal logo ju, orang yang logo mi, contoh jas, ko cikisi ku kami tu agak logo ju, ko kaya, jeleng, buih kaya, ne am yuri di tabi oto, ko am aman logo, ko segiga pen logo ju oto. Ko cuyeng, ko bawa muruno, ko kono nenyoni, ko bawa telaga oro. Ko kaya ko sko mo sama di kiri ko mih tu mengen ngat. Bas. Ini endet ne ko kuru ko inguno. Ko lagu jo ko motivi kiki ko tapi ko nemi katikat ne ko bawa muru. Pawiri ninyo anu. Asanyo, ngurjo lago kejok. Ngumi lago kejok. Omu jo ngetong, kami murni kyo miwe. Apa ginen, ayah miwe erto nage tupce. Ame teko nget. Tupce ako, andan, imbi kapto, nasa mongin. Ayah masay. Ngeto. Bayan dani, bago kuwet, ako gigi gaji to niyo, kuwet niya, sawa.
mi jagure no mama ngingeni le gure no mama ngulei mi inget uya jomba kwani unijui ama nimeongea kigale ndio usisikie aya la gojo ugure no mama oluga kwa mama akubore tenyo miagui chagure no aguitukul ya mugeni wenye wananiita akui kuga kama unajua na nyinyi je amuniiti kuga musijana aya chagure no agui magaogere kameche siko ingi ngololi wana ule negit kwa jiegei ara anyone ngoto bigab kokwet amuguru woni tukul agira lo kokwet mi kokwet no simat ako mi kokwet ab kamagut ongetia anyo ngongetio aya ako kokwet picho pasima nin koni ko kamagut ngeto ngeto maitar ngalegu palamena mama ni uno gaya maga ogere kame no to no ogere osise nga kima ko lochin gole lakini ko kame ni asne ko mili mole na kwe gole leon as kungu ya ga tar jesu kanguro mc oh wa bi wa oh basta kate borte jo to pas kaniseta bala siri ole mi jemngetich ole gi mi so wendi ko mi huto ora ni werta ko mi kanisa nata bala siri ko ndojin pasta musa kimi la kwana no mi le no ko gile jo gribe la kwet amu ole jo jemngetit so meto jo ngo la kwet ole jo ami kwa gamet ako yoti tei gora ko ngoi sara kimwa aka go sulda kuno kongoi mising alasiri alina kongoi otebi nemie akotebi kunotok orip ngetai akoi yakait eng somaneni naamini utapanda juu sivo ata na huyu tunatakia kila laheri sawa aya kongoi pasta bas kongoi miga kongoi eng a very good introduction kagena ike nguno magagena ike acheke si tumejuana? Ya, nafikiri tumejuana sasa, tunaweza kusungumuza, tuko huru, kila mtu aweze kusema jambo ambalo linaweza kusaidia hawa watoto. Wageni wetu wakuu leo, bwana Ryan Rono pamoja na Ian Kongelu. Sisi tumekuja hapa kuweza kuwashukuru. Na kwa hivyo nataka kuchukua moja kwa moja niwapatie wazee pamoja na vijana na watu walioketi hapa waweze kuwaambia jambo moja ama mbili. Na ni watu wachache tu, labda nitaanza na baba wa Ian, baba wa Ryan Rono. Nataka kumuita Philip Rono, aweze kuja kusema jambo. Philip Rono, tafadhali. Alafu utatuletea pamoja na ndugu yako, Andrea, alafu mtasema jambo kwa ajili ya watoto. Pas. Nasom gigat kei tugulen kainetab Jesu omune. Chamgei. Kongoi. Amache aweki kongoi Jehova. Ne koko yai nemie. Kongeten tarikitaman ak sisit ako irani. Alenjini Jehova kongoi. Amungi koi achamnya chen. Ako ipetuni. Afkiri unaniskiza. Yes. Ko alenjini kongoi. Big tugul. Pasta, umatiria niki kumi tugu la vijana, alenjini kongoi, amungogo ya paishiet, niko kikere, mbetu ni Ebrahim. Koi, anego mwatinye ngalja chang, amungoini vijana kityo, alenjini, mrenju, yosete, emasomo, osepkatam, oliane, obor. Osepta, obor. So kilene gitu sigibar chilo kemnyache
moset atkai ngoger tuguk cheyoe chito kokopenu mongi si mongi du kit nekoger moset koyoe kou noto so kimoche wasasi ak biik tugul cherikyinoto ak vijana kiboru kit nemie asibit kokopen ak ichek lagok so amakyini chemiachen sikotoretok Jehova akoyoywong nemie nakur nekitupche Andrea karibu. Amwa kongoi eng kasarta neuni nekakokonon kamuktoindet atonon eng taing'wong. Netai achame akatak tugul eng kainetab Jeiso ole amune. Boisiet nekakotestai en yu kemoche kemwa kongoi kasit ni tomo kekere eng komoswek alak ako kabunji kwang'ut ako kararanit. Kongoi pasta amun okilegei eng ng'olyotab Jehova. Inoni ko kabarunet nemie. Ye limbo psikis olin ko kitakeyoe kienyeji cheu chon takoyoe biik. Umioso biik kabisa kobendi lakwet nekemong'u koek chito netononot ak chito netebie komie. Ko olimbo Kericho komi kiy nekele pepopunda ngap kitinye sigiroik chechang nea. Ko kiagere koroni ko momi ng'alechoto lakini kwaker any. Ngap ongoet nyalilda kora keketu sigirok ole bo echek kora kebwone wasikik. Ko kongoi sigik chekikorip kijanaiyat Rono akorip kijanaiyat kakas ko lakini maya sautinyun amwae kongoi bo sigikyok choto chon kikorip lagochu ara kakobata boisiet neki mara kokiime metokab bichu ko ngunon any komong'u ako somonse kabisa kobarke ak emet niton nibo Kenya komi biik cheng'omen ako mabendi tugun ko okesyin kabwatutikwok somanet kou ye kakokas komwoe tupchenyun echek ko kibiegen en Nandi kekure biegen ko en sigis kekuren kibo kapchemis chekile kipkawek komakat ikas komie kipkawek ko momi ng'olion neketinye kiboiboen en tokset nekaotachech kora en amitwogik kongoi kabisa ngoberurok Jehova akoteswok kongoi atinye chitab kokwet ngokatak akine nekibendoti tuwa asante sana koin kikurenan Caleb Arap Langat ko ndasalgei koap siksindet koakolwol netiondo kobeliot ko ngeba non kibore boriet ko ng'etundo makaonam so amoche alenji murenyu congratulations kaotar boisiet nekomakat keyai so there is no other thing mtu asiri kudanganya ati hujamaliza nini na nini pana imemalizika na imeisha tumesikia kutoka sisi imeisha na imeisha so amache kityo ona mwaliot agenge nemiten kalewenaik 17 tiptem ak mut nekole werit ne berber kole korokenet en kwandanyin ako ng'wonindo en inendet nekisiche akile werit ne berber nasomanok en ngeresa kamun anole muy monamin kit nekakimwa a foolish son is a grief to his father and bitterness to her bear him to her that bear him that is your mother
Are you foolish? No. So amacha wale ngobiru ra Jehova agondo ise wage agomakwa kumakwa kemnyach. I hope your future is bright and may God bless you all. Thank you. Asante sana wale wamesungumuza ni wazazi wa ndugu wetu Ryan. Sasa nataka kuleta pia mzazi wa ndugu wetu Ian Kongeluk, baba yake Wilson Melly, tafadhali karibu. Okay, kwa majina ni Wilson Melly. Family ni bagap Kongeluk. Nyumbani ni Kamagut. Nashiriki kanisa la Sambut, SDA Church, district ikiwa ni Chepoile. Chini ya Pastor Jackson Tanui. Kwa hivyo, nimekuja kama msasi. Nataka kushukuru kikao hiki. Mbao kimeketi kwa ajili ya vijana hawa. We've been here for the last almost 1 month. Na nashukuru leo tumetamatisha. Tumekuwa tukikuja. Nataka kushukuru guest house kiongozwa na Pastor Moses. Vijana hao walipo pitia hiyo initiation tarehe 18 tulikuwa usiku wote. Ingawa nilikuwa mgonjwa lakini Mungu alinitia nguvu na pia akaniponya. Nataka kushukuru pia kwa sababu ndugu huyu Rono, kuna jamaa moja anaitwa Borborei, wapi Borborei, si kama ako hapa niko gerei boyshe karibu atangyo ukure mimi na huyu mzee na mzee mwingine wa nafikiri anatoka sehemu sana sosu. Ilikuwa kitu saa 10 kulo bwa mi legeruenyo. Waja niwaambie, unajua chenye kijana amepitia alijege pirwe kwa. Anyway tulikuja ngawa nilikuwa mgonjwa haya nanyo. Nashukuru pastor yenye gone irume tinyo. Nikalala, tukalala na huyu mzee na ule mzee pia. Lakini maonyo ruondo. Despite the fact that it's a good facility. Lakini maonyoru wanda. Unaona yu usiana ya kijana na baba. Maonyo. Aru kini nien. Kwa hikitio. Nagilil doi. Ako ya anget. Karun. Tukaoka. Tukaona vijana. Tukakaka kidogo. Saa 3 hivi. Tukaondoka kirubuni. So nataka kushukuru. Nataka pia kushukuru nduku yangu Rono. Kibawa kaje fsegis. Buwana Rono. Yenye kia wale. Bochko. Tigi tigi nega bapak segis, kia bu segis kapesa, wa ma pa bu se tu anatoka kip segis, kau ibu lagi iti wanande nua caca, wen kini kip segis, so, jambo ambalo tu ninga wachia nyinyi wote pamoja, especially the graduates, ni kitabu cha Isaiah 41, verse 10, mtu atusomee tafadhali na mwingine afungue Deuteronomy 31:6. Mambo haya yana lengo moja na pia Joshua 1:9. Mtu ambaye amefungua tusomee mbio mbio. Nani pastor? Hiyo ni Kiswahili. Isaiah 41:10. Mungina fungue Deuteronomy 31:6. Swahili sema kwa sauti. Aya 41 mstari wa 10. Sipadhaike. Some your Deuteronomy almost not the same word.
Deuteronomy 31:6. Kamwa kouni kole, ogimekitun, onyikanitun. Amoywei anan warokense amun ichek, amun wendoti komuktoindet ngwong kobotin, ako ma meten inendet amabakokten. Mambo haya ni kwa ajili ya vijana hawa, ambao wametoka tohara iliyo njema nayo mtukusa Mungu. Ian na Ryan. Please, Luga, these boys have to pay attention. Nataka kusema kwamba, maandiko yanasema kwamba, Mungu atawaongoza iwapo mtaenenda katika njia ambayo inampendeza Mungu. Ngaliona hata na mtoi wacho, mimi kama msasi, baraka tumewapa tele tele. Na saiti ya yote, nataka kushukuru Mungu. Mimi, mahali nimepitia ni mengi, na nashukuru Mungu. Kusimama kwangu ni Mungu. Yes, nasema hivyo. Challenges ambayo nimepitia ni Mungu. Kama si Mungu, singesimama leo. Nimeambia nimekonjeka for the last 1 month, lakini nikaomba Mungu kwamba unichalie nipate kumaliza sisemu. King called last week nikapona na nimepona kweli kweli. Jamaa Lenin Job alipopata majaribu, Mungu akaruhusu shetani amjaribu. Lakini akaambia usikuse nini? Usikuse roho yake. Jaribu kwa kila hali. Lakini usikuse nini? Roho yake. Wapi wanaume ambao watasimama kiasi hicho? Hata mpaka mke wake Ayubu akamwambia mtusi Mungu ukufe pasi kwa sababu mateso haya. Agebare lago. Kake ibe yake kitukul mali zake sote. Lakini baadaye Mungu alimbariki zaidi kuliko alivyokuwa mbeleni. Kwa hivyo mkono wa Mungu ni wa ajabu. Amejale, me I have no doubt iwapo mtu atasingatia maandiko matakatifu. So nataka kushukuru kila mtu, familia ya Guest House, familia sote mbili yetu Cap Congelo ak Babiugoi. Nataka kusema sande miga metawale kongoi kwa niaba sisi magbwa kiborno walikuwa na shughuli kadhaa. Wale wangapatikana ni wale wako hapa county koko wa in CS Nairobi kwa agenda chief officer kwa Nairobi kwa, lakini nikasema licha hiyo yote nitakuja. So tumeandamana na Sengea kijana akuja atasnena. Kuna jirani atasema utasalimia tu kwa sini hapa ya mami tisige tu chukumenyo tegla kuja pia yule ni jirani nimwalete kwa ajili ya jirani kuja. Kujeni tu wawili. A lot of jambo, a lot of sige nice kele, kumi kapu kongelo. Uwe ni miga, nafikiri unamjua. Second last born, ngawa ananishinda, lakini anishinda sana. Uwe ni karibu kitinda kwetu. Uwe ni number sita. We are seven. The complete number of court. 4 boys, 3 girls. Nanda ke ya saata basta murunugus ang jebioso so ke ya so mo ke ya se jataata mungu ago panda beto mpariki besa to matastai aga tok tu lengai ne tapis ne chamge oi alen kongoi kongoi basta kongoi na tai waro ga urikini jeo ba toine ga go awekini kongo Jehova inga mukta ne ka go mukta we betu tabra ne bae ngo kongo basta inga se no go ye amwae gora kongo in chagu la chaga gam awekini kongo ka ba amwae ana ngure ne kongo in lo na nyungo le mi ngo beruru Jehova ago ya tun ago tesun ngo tesun cha chang ko berure unegu agla la tun we kwa tu kongo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa machina ni Tekla Seurei. Chirani bijua kwa tiliyete. Ale nkeribe Jerono. Gijevla kwenye uja. Ango sahi Jerono ugomia. La kwenye neu ya rupu kea. Koko kanya kwa kati Jerono. Ale jina kango tia nga uweje kitu. O kwa step of a tie. Yani musome tunataka degree uko mbele.
mumemaliza hii ni ya dunia. Sindio? Aweje kitu, wapengu na osoma nse. Kimaja asu matoke unapasoma netu ngolo. Ipo osub mama nabaraya, ne? Wapabitani. Sinyomu logo kala. Alejini akapkogo gongoy. Ak Mary, ak babaya, ne? Gongoy kapsa. Kararange mwashin logo. Kimaja geriki logo, magmaja logo lo itenech. Natak na mwaya, ne? Alen pijo gigete bitugul. Ngete kakitun jaga kapsa ure. Oigoik chirani jajuge. Ako saita osuboti. Wala kapake bendi tugul. Bwana asifiwe. Asandeni sana. Sikuna otake. Amaje. Chia katakul nika kwaji maik. Tafadhali ushike vizuri kwa sababu kuna watu wanasikiza kule ngambo. Chingi nyuru microphone. Sasa afadhali ushike hapa ili usiweze kusikika. So amaje Roslyn Choge. Roslyn Choge. Afadhali. Karibu. Roslyn. Gro Roslyn. Karibu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tunashukuru sana kwa ajili ya graduates. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. We want to say congratulations Ryan and Ian kwa maana mmekuwa watu wazima. Tunashukuru kwa kasi ambayo imefanyika. Tunashukuru pastor kwa kuwalinda. We are very grateful pastor. Tumefurahi sana kwa kasi ambayo imefanyika. Na tunashukuru familia zote mbili. Kwa kina Gogo, Emily na watu wote ambao wamehusika katika kuandaa hao vijana wetu. Kage mwai wa Ryan na Ian, hiyo imeisha. Tumuongelesho mambo mengi. We want to come back another time to celebrate graduations of degrees, of masters, na hata ikiwezekana, sisi wengine tupande ndege kama mmeenda ngambo tu. Yani, segelanyi sindege, it pastor. Ian, sinivo. At least unajua mkienda ngambo, alafu kuweko na graduation ya ngambo, hata sisi na wengine tutapata nafasi ya kupanda ndege. You've been given the best, and from my observation, ngoto yiptugugtugul, joko mwai wak pasta gineta, akpiki eje, joko imut pasta kwa niaba yenu. Si watoto wote ambao wanaenda menjo, sisi hatuko menjo kama wamama, lakini tumejua ya kwamba pasta, si watoto wote wanapata great men, who come to teach them and to give them wisdom the way you have been given. So you are very lucky. Ryan, you are very lucky. And Ian, mumpata the best. And we are hoping that yani also be the role modeling. Role modeling ni ba mujungaji. Mujungaji ni gotebe menja so riba. Kwa jamkie gose pasta, magin gendom gebe menja, lakini gose gele, jambike mi menja, Kobi kwajut ke nek te bendi ko chogo e mahie ko jute ka ko metar sie gu moyi lagin ko ater juta ju amu go ri bo tin la go ju ko gi mut so kobi kinet kinet ngol jata che ho ban tai a gi net tu ke nya jen che tor te ge ngo nyuni. So we are expecting you when you go back to school. Ryan, you are in form 3? Ian, are you in form 3 or 2? Unaenda 4. Na Ryan, uko form 3. Kwa wege sukul, otinye kibna tete. Go there and be the best. Do your best. Kwa maana, mumbata the best. So we are hoping that you are going back to school to go and excel. Ama migine temene Jehovah. Ask God and he will give you. Ako, piki miganisa, they are not the last, but they are the first. So, we are seeing great men. You'll do great things. And later on, your families will be very happy. Amugu mwaita ebik chejien. Jemejasa kwa itugu chejien. Waja mungu wabariki. Awaneemeshe. Mushike yale pastor mawafunsa for a whole month. Kimia kwa pastor kanisa lagini tomu gwanete continuously for a month. But you are lucky that he has been there every day for 1 month. Ngoje uwakwe. Tunashukuru sana. Mjungachi,
Ellen alifurahi sana. She has been calling me. Ako baibai missing amuga sine goye. Wacha ubarikiwe nawe mchungaji. Giberurin agiberur lagoku akichek amugo irib lagok ngribene mi bara. Wacha Mungu awabariki na awaneemeshe katika jina la Yesu. Mubarikiwe sana na musilete Mungu down baada ya kukaa na mchungaji kwa mwezi mzima. When you go to school, can you go and shine? Shine so that the others can see the light from you. May God bless you abundantly. Roda Koske. Roda Koske. Karibu Roda. Roda, is Roda around? Karibu. Yeah, karibu, karibu. Karibu Roda. Yeah. Karibu, karibu, karibu. I know you're always ready. Wacha tusalamiane mjambo. Mimi najua utanikatisha kwa sababu I'm a parrot sort of naongea sana. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kuna nyimbo ambayo wanandi wanaimba. Na nafurahia hiyo wimbo sana pastor. Ngijamderawe. Ako ijamde. Aja monoto. Lene moi. Negiruwe. Lene moi. Negiruwe. Hiberura. Thank you so much. Come on, I want to thank God. This far, yemejege mwagele Jehovah kwa Ebenezer. Kigure na Roda Kosge. Na elder, ulialika kila mtu hata kanisa ya Lasiri, Elena naniambia amuka kama Lasiri. Ako upon new life, ametoja kwa Pastor Eleni. Wongoi, nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Elena aliponiambia kijana, Ryan, unajua mimi nimejuanga kwamba ulimaliza. Just imagine. Unajua you have been behaving like a man. And now you are a man times two. Sengenganyo na wale jile ngele ne. Anangoge to ajiginyile. Hey, thank you so much. And I've seen you, both of you guys. Yani muko chonjo. Yebu munipe kidole. Muniangalia wacha kuangalia chini. Fanya, yeah, good. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. I just came the other day, kwenda kutoa yangu pia pastor. Amele na biwere giwa kama sianyo. Kingeta ule kapsa ameche gibiru wa jiptile. Uye kia ngalala nyong, kia ngalala. Kota ngalala, ibabul, ibariro, alita meywebe kapko. Ule ka, naitua Ivan Kipkori Rotich. Iyo jina ukisikia ni anani. Ata kama mangu ni mulu ya mimi ni munandi. Agibiru wa jiptile, kwa gibiru chibaba nanyo. Uye kia rira nyong lagini. Kungu waende nyoni pa lejini karibu ka. Kujua mwangizi tulijua kuhu ndagi kana. Ndagi kwa ya kasichegi kia mwa. Angu mwa hapa wakiri ya kena teri. Ngeta nyoni kuhu tustu kujua mwa mungu wa wek 7 day ya leji weke. Maja saamu tu na nyomba sita nyiwekte kwa 7 day. Now I want to cut it short. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu mulikuja na mkalelewa. Mulikuwa mesha lelewa na neno la Bwana. Lakini vile dada alisema kwamba mumelelewa na neno la Bwana one full good man. Yani mwezi moja without a break. Hara mago wasi inda nejman. I want to thank God because of that. Number two. Niko na watu watano ambaye Biblia inaniongele, inaniambia. Kwamba kuna Shadrach, Meshach, Abednego pamoja na Danieli. Na kuna msichana moja ambaye anaitwa Nameless. Ambaye alisaidia mtu moja ambaye alikuwa ni boynet ya wakati huo. Nikitore na aman. Mwure boynet nikipo wakati huo basa. Lakini kwa wale wote, nataka vijana munisikie wenye mgraduate leo. The people ambaye ni mawangalelea were youths like you. Lakini they purpose and chose in their life to stand differently from the rest. Na mwishowe wakakua watu wangwana. Ulisema ndio hele nasikie, lakini nataka niseme hii. Kwa kwa kaika hita nyomba starani gimutu nlakwet kile, kwa kuburuan lakwet apkabano. Kusiri kaya laka ngayat kibruti kutu ngiblaka. Angka kaya kaya tengek to ni ngagi mutun lakwet niti. Amuta nye yuwe imuti ino ni nagibati sana kutu kwekpi. Angka nyon naka ngayat kibruti kutu ngagibruti. Iro, nyinyu wawili.
anyone kapsa konta bunu kutungai huka hosi toki nyop piro kapsa tato akosa juhujo lakini I know you are not going to do it. And I want also you to be ambassadors to tell the rest that it is better for you to have, yani not better, it is the best. And God wants that kele. Kwa tunisiet komi, manegitu ni murenik ak murenik. Mo uchege mwajini talago kiwa petu shiktukul. It is happening in the place I am naishi Chinese. Na kuna vijana ambao wanasoma Eldoret Poly. Na wawili wameoana. Na ago murenik. Kariri te juu tukul wakipele jimanga nulubu nulubu nualda. Aga ama chabiroko kusaburie. Kita wabire man. Lakini mwatoret ki saburie ni wamuga testai bigo mengis. Mwe kuchotok. Uli mwe kumearibika na wazasi napo malisa. Let us be checking our children. Yaigir kunyone kakchi netere gila gila gila. Ako negerike ya tuwa ngilongi ni. Itebege ile nanangut ya TV. Ana kigir lakwe kunyur withdrawal symptoms. Chokasa takumwaon lakini mwakonye. Oha ngiriki lago kiyokse majunda. Last but not least. Kama tujampenda Yesu waja tukue. Tupende Yesu kabisa. We are living in the last days of the last days. I'm not teaching homiletics. But I'm telling the world that Christ is coming back. Wacha tumuishi huyu Mungu kwa sababu anakuja hivi karibuni. Na tukienda na watoto wetu na waume zetu na wake zetu itakuwa ni furaha. Kwa kipsigis. Hapa kwa psaiga ye. Angaloli nandi ya mumi nandi. Lakini aja psigisi hata kutusiye ni gira reni. Kwa tabit. Hapa psigis. God bless you. Kongoi meeting. Kongoi missing Roda. Amecha agur gogo ni pala agok. Emily. Karibu. Karibu gogo. Kutare gogo, amaje in vijana jiba alasiri, waseme kitu kwa karibisha hawa vijana. Karibu gogo. Kaka, goji ngaguro njue. Koles ka kumano. Ryan. Iyan. Tong ngena nang yo utie asal lago ja asal lago ju asai tau kasih kongo ya nyun wege tua bandang uno ge bega kongoi. No, pasta. Cha cham cham yete. Oh, missing. Arai pasta. Yalel. Olengo yalel getar. Tomo. Kongo ya nun. Kibichu ko kitaro tiningo nyune. Jawa segel, kau punju arah kuat. Kamu anggoli agenge. Kamu anggoli onto nota kia mutun, magia mutun nota aku ni ne. Agin nyale naik kemarau anggoli on negi katon diri. Abai bai tu ngawen di ganu ni arah kuat. Ya abai bai. Ndagi kau geri. Kian dari kari ni nyuni. Aku ika. Lakin negi na abai bai tu. Ya bye-bye itu gak bisa. Ini itu nih rutin. Aku rani gak bye-bye itu kukin. Apa bye-bye ini paman gak bisa. Harap kue. Tetai guna toh. Mige nino anjone. Ketoko milo aku. Aku toh tinya laku ya tegengge. Kau ngomong kiri. Awana lo gak nyunyi. Luga to soma nu kwaya nara kweja ni to soma kwa tagebwa kaina ulongo lolda is tagebwone ako toko mijo na yu heiro kaya nara kwe kacham ngaleki hokas ngakakas ngaleki dangchaki ngalali macam kule nara kwe awendi masisi. Aja mutia ko bet kroata ko bet tio ko mata ta giro onge bua ulim yarap ko e mogere gam ngabi kata
Aeng. Arap kue. Imi ke nyino anan mie no. Imi te hi. Sera arap kue. Ingko nyol jingkip sengwet Aku iba stayan mas kaya. Mugo ya yuwa boy shit kela. He ayuwa uno te kela Kyo go ningase. Mago migi age. Kongo ya nyo. Amwani lago juju gane kongo ikabisa. Aku tebi kukila Ryan. Ile jo yes. Aku mbide di. Ame si ile jo uwe. Uwe isas. Ame jo to. Koso mana nyun Kau kasi? Sukul gitu. Iya tau. Angkat ian, ngalek abi ian angkat, angkat tergi nanyi net, oh isanya, kini awam jo soman oh kata, toger ingko kau muzi kasih, moge rago toy kasih, ingkat nin, geluga, angma mending wong, oh kasih, lagi nih moyro juga rengkan, nih kau kau Wakwe kanu niwe, amenyo ai gasi ni gyo ai gogoi e, o gasi, o so ai gasi no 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 go jamo ai, o gya so man e, o so man gamsa, o gasi, kut komutai ge mi go apsiri, o lo anyin de gei, o so, anya ka o la anyin de gei di, kuma kanyo ai gasi ni kwa e, to e ni. Jeli barang raya, keren deh gitu nyonya. Kau ro? Oga makan nyonya. Aku tapi gomnya Suka gerak lagu kemengket Mita jadi tenyo. Mamining macam orang ngur raya. Macam orang ngur jadi tenye. Oh isan nyon, ya ni nye woi. Aki ngalah nanti Kau kiri itu ni senyap kau bayi bayi tu kau bisa itu ni nanti, amat dia aku nanti kau bisa mega lebih gugut tu kau nanti lagi, kaya rahui nak kau siling kalau nanti kau bisa jauh nyinyin, amat je si kas nanti si ngalal guna tak kaya kasi ngalal luang ngah, maka segi soili, maka segi ingeresa, ni ngalal luang jauh tak kas nanti wejar wenyu. Mai jor wen wo. Oi sa nyun Ngongge te bi ingkariet Ko kase? Heger sugur. Nyo ribe to a Tos ta wen di un po yun ba in si weji. Ko heger sugul. Nyo ko wen di muren. Au ba muren to a. Un a de. Ali ai an. Ma ba muren to a. Oh isa nyo, kini mi ko somanet Oh ni somanet anyo. Ako chama mga waka le sinagi. Hame cho soman, tukul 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 po soman jeju. Ko kasi? Ustar ko bota jeju Soman mo Ko kasi so? Raya. Mi mama nung ngungkoro ni. Kamaga nyo Mele me sigori. Amo bo te bia sol go gebe tu. Ka gi chut no a gi chut no a gi chut no. Ka ga se? A gon go ma mi ma ma mi te e. Ki tu to si e. Sop to ski li go ge ben di we gi ruwe. Gi ruwa gi ni ba san. I ga so? E ko ge ga sa i ti. Ko ma mi ngala jo ti nye e. Ka ga se? Ame ngo le ame ti go te pulle. Kau ingin notak Ami kau tetap kulle. Kau ingin notak Kau kasi? Ong kita tinggal lihat anjung guna tak ingin lagu kyu. Ibu hari yang guna nanti No ian konetin Kau kai net guys. Ngalal kapsa Kau kasi? Kiko kau gimu kau kasi nanti sini. Lalu ni kau emang lalui nanti kapisa?
ngalala nyo kacamu nanti kecil ngolong ini suai lu gak ilang kaya ti tukul kas tukul eh ongke ama gongwe nyo mau ti nyengal jam ngerti jempi tonin toh kaya am dum tone mi ara ran dum to kapisa ma mi gin na kaya iting dum to mi set por jam ngerti aku cun muren ayu Mami ngalah, mi murenon ni kok ama. Besok ana mage une. Kuboto. Kongoya ni, tiem ngetyo. Embito ni. Kuboto jem mutai. Kongoi, ngori bo Jehova. Ago la su Jesu. Embet, agembo, tibendi kanisa e lago ju. Kila sigu kanisa, kila sigu kanisa. Kokase? Mami betu negi gosan ni makapa kanisa. Aku na. Kebendi kanisa. So nyuru gabe rura taket. Tukul. Koce iso nemi gisenggut. Kalene ahoret akiman aksabondo. Kokasi? Konotok negi ribai e. Kongoi. Kas kongoi miseng. Amu maja gotia iya barake. Kumagi tinye ngalce chang miseng. Meje picha ingit jo. Sokorupta ya pasta. Atege gaite sawadi. Kabijana jiba la siri, vijana jiba la siri tafadhali waweze kukaribisha vijana hawa kwa wimbo moja na mtu mmoja asungumuze amuga kwa time amumeja kwa tiage baraka aso vijana jiba la siri tafadhali obwatayu asogo ne tienda agenge wimbo moja alafu mpatie mtu mmoja aseme jambo alafu usiondoke tafadhali tuna zawadi ambayo tunataka kupea kila mmoja wetu ambaye yuko hapa so msiondoke Vijana wa alasiri kama wataimba kwa sababu ya mvua tuna keki hapa. Nijaposema kwa lugha Nakaribisha Sara, tuweze kukata hii keki wakati tunaimba. Madeleje vyo so, ngurujumule nige? Waze, vijana, karibuni hapa. Amadere nekajua, wabuwa ugetel geki, ya tukulite setaye. Tesetaye geki. Sara, jitarishe kwa sababu ya present, mbaju. Guru Mater Yode Hello Nani anasaidia hawa waweze kukata keki Eh saidia hawa waweze kukata keki Hawa vijana Keki ndio yeye nakatwa wimbo unapoendelea.
mashamba ndani yake imejaa magugu tele basi tudumishe upendo alivyo nena Yesu mpende adui wako kama upendavyo nafsi yako Mungu milele furaha amani juu ya yote pendo Mungu milele furaha amani juu ya yote pendo ujapokuwa nayo mali ya kugawia hata masikini kama hauna upendo ni kama shamba ndani yake imejaa magugu tele basi tudumishe upendo alivyo nena Yesu mpende adui wako kama upendavyo nafsi yako Mungu milele furaha amani juu ya yote pendo Mungu milele furaha amani juu ya yote pendo upendo humilia upendo haudhuru sudu upendo hautakabali upendo hauhesabu mabaya basi ndugu tuhimizane tupende tudumishe amri kuu ya Yesu jinsi alivyo tupende sisi Asante sana. Kijana moja asungumuze hapa tafadhali. Kwa niaba ya vijana. Aja makata kutuli gani taku. Chamge ego genji. Kwa majina naitwa Abraham Limo. Vijana wa Alasiri Church. Mahali mzazi na Ryan wanashiriki pale pamoja. Kwa hivyo sema ya kwamba congratulations kwa Ryan na Ian mume cross that. Shukuru Mungu kwa sababu umekuwalinda kufika kaisi stage. Heshima izidi kudumu kwa watu wote, wazazi na pastor ambao wameweza kuwachunga na vijana wenzenu, na zidi kuambia Mungu asante kwa sababu ameweza kulinda vijana hawa. Hebu na Mungu aweze kuwabariki. Asante. Wanapoendelea kulisha wazazi, namkaribisha mchungaji. Mchungaji ndiye anatufungia, alafu sasa tuweze kupeana zawadi. Pasta, karibu. Aja. Asante. Gagata kale jamge. Tawa kata bage, ago itkege ko gon ngaleges. Kamaje gutiam ngalein. Awe kinya ne gon ko sigi. Tugul. Amu lagok che ko gone. Oba kwangut lagok che ko ka gone ka bwau. O lagok che ko kaseit. Lagok che chame gi net. Lagok yo goyan kole kageku bik keje amaja alaga sago ngoi number 2 mami lagok che gonyo gerib ago manda araga guju amge tare wigi segmu
nyutayu. Lagini, juta juga lagok ya kawater. Nebalit. Kogi emuaj lagok jatuku togol. Jagoi mugakse. Kogi kata apa isi? Kuma mege na kawake unye amu. Muren kuma ke unye ki. Kimuaj ne mandra togol. Ama jam muaj jebiosu. Kogi net korab ki net. Ule nyurundo jebiosu ya negarara. Akualitis cegi gerengji. Amu gogo ik boisye ki, ugo gimu aja ngalega boisye tukul. Ugile jije ya tar jita na tar na magitu nu gouni. Ugo gimu aja tukul. Ama ja amu aja gongo yin Helen. Helen negi ki cham Helen kabasa tagir ki na kararan ng lago ju. Ao gimu aja kabasa gole jo tosa ine. Ugo gimu aja lakwa na korire. Ago lejo haraga ba umisan mama ago rib lago kyun ago ribe ago e amao indimenjo lejo agali ame toreto ngutkum yele tosa mu lago chu kono a lejo ngingololi helen angwa sa mubisa leji hali alago kyo nyalilso amaje nyori bane lago Oyan mau bis, awe mukub awe muaja leji, leji agal dia leji, kageru ya macam ni kenyal sal lagu guest house, amaja juga tebiak lagu jatuh ke, agi tebi itu kor, kumi ayin, kumi ayin muenye, agan juga agat lagu, agol leji awe muanyu negu ya game muah mega, leji awe nyonya ni, aga itu, aga agal lagu, hingga itu kumi unda. Ule lagu gune, ule lagu gipai paiin. Aku itu mungu ule kasih gaya pegang apa sa. Kukama jual memici, ne mangal lalji lagu tu. Ita negi nyo mangal lalji apa sa ngalek kegi main Bible. Ag negi gure kalja, he gure pasta mayo. Naga ngete paratonu. Nyo ne lagu tu betun mesema. Ita ag negi nyo kumangalek kegi main ko profesorun. Nyo ngalol di profesor ro ngalek kejen tarno nyo ko nyo director ne bo chomoginat igegere ko giok to teng betu tabran amonot kityo kibwa pastae kobwa kipsomanin ak pik tugul amada mane gongo yole kagende murenju ngalek kejen ti sukumane sabenwa to another level so amada ole gongo ngitugul pik apka Pik tukul kama ku tulin. Ako la tukul. Wama jawa soma le. Kungui. Kanisa langu la alasiri. Asande kwa kuja leo. Kuna kijana huyu anaitwa Abraham. Abraham chochote tulietaji hapa. Yendi alikuwa anaenda kutuletea. Na ametunza hawa. Kuna mwingine anaitwa Mesha. Wamekuwa wakiingia hapa kila wakati. Wama jawa mwagungui Roslin. A real friend. Mite kora sarai no. Kongoi sara. Mi lago chie pya la siri ju. Tip chu. Chor choro no ka Helen. Pye maja kaya mwa kongoi. Mese nga nyone. Ko my member. Neko nga ka sole. Ichek. Na nye la kwet. A leji ke awendi. A mu mite lago kya cho kata kene. Koko grip lago cho ko che cho. I leji ke acha mwa kikimete. Age mete lago chung chance amata amwale oribwa lago chu ogenyoru ngoya waleji mami otage meta emi bunyali sabi agumi age sicho amata amagongo ngnoto otherwise gongo kapsa ngitukul wata mungu awabariki tunawatakia hawa watoto kila laheri Helen tunasema asante pamoja na msichana yako kule tunasema asante sherehe imetupamba wote na tumefurahia Tunasema Mungu aweze kuwabariki kule mbali na aweze kutubariki sehemu hii. Kongoi chetukul ngoberura kihoba ngai neto chezo. Ongeza. Sana. Kutuma isai. Nye itari nivale. Mujo wako ita sawadi goro. Okay, patia pasta keki. Keki pasta. Amje bagiru wagi. Sasa, tunataka kuita Sara. Sara tafadhali. Guru Sara hii. Sara, guru. Oi,
amache imwa ngaliot akenge ategeta ogi igoita iwa that special present korok bas atei bangan bijugai ategeta stai sara karibu kwa haraka sana kwa sababu igere ka gotia ge barak ngato mata stai jama ka tak tun ga ne ta chesa le jamge jamge goge tunashukuru Mungu kwa hii umbali ambaye amekuwa pamoja nasi kama wasasi tulikuwa tunaomba lakini Mungu ametuchipu maombi kilen gongoi mamigi nge mwae gusigi kilen gongoi gongoi basta amugo iribwe ilago gongoi ngoberu rakyoba kwa ektogole akwa yu akyoba ne mie mamigi nge mwae kilen gicho gongoi ngotesta choba goberu rak iya nagraya sumume malisa eshima ipaki iyo tunjo tunaomba kama wasasi heshima ipaki saidi ya yote sumesikia vitu yenye mlikuwa mmeambiwa msishinde mkisukuma tu simu muende msukume sasa kitabu maumiji nikisikia hata akwega cha tienenge acha Mungu awabariki Mungu asidi kuwapea nguvu alena na awe kini gongoi mama lugha tunasema asante asante sana koimete baishengu aginyonyiri bwe lago kutenye wasiwasi yele. Achegole mi mama na balako. Asante sana. Kwa niaba ya yele, mi nasimama kwa kiatu ya yele. Ninasema asante. Aje Mungu asidi kukubariki. Aje Mungu asidi kubariki nyumba yako. Flomena, kongoi. Amutu kuma icha mjiluga kwenye yu. Kuma tagi ya yege. Agote na barunya mgoigi lasimisa. Kwa baate amugo icha mjiluga ilago. Kelen kongoi. Kwa niaba ya yele namesema asante sana. Asante acha Mungu asidi kubariki nyumba yenu. Acha Mungu asidi kuwapigania. Tunasema asante. Nguna ana atinye gongoi na baluga, na ba mama na balagok. Ryan, Ian muka api. Nataka kumwambie ngoe nya asante. Kujeni. Kimeje geleje mama gongoi. Mungu asidi kukupigania. Kujeni mwambie ngoe asante. Ashikai. Asante kwa sababu ametuchungia watoto. Ame na watu wa. Agita upresent sijen, agita usawadi nguno. Ita sta guno ta kutia ogetar. Meje gya. 35,000 jemiyo. Ke meje kwa lega mama. Asante kwa sababu. Asante ni Mungu awabariki. Amen. Ah sasa kongoya nyun. Angur choma treni kai. Ama choma treni kai. Matreni ko cha chiguri belago kai. Kutoma pasta. Wako wapi? Dali. Oh. Cook. Cook ako wapi? Cook. Cook pia kuje. Tunapeana zawadi. Tunaanza kupeana zawadi kwa njia hiyo. Na nataka cook akuje chitarishe wewe ndio unapeana hizo zawadi nataka yule cook ni wewe asante asante sana God bless you so much you ni cook karibu okay zawadi yako hapo vijana hawa waweze kupeana zawadi kwa njia ya pekee. Yes. Angalia kamera, songa mbele kidogo, songa mbele kidogo. Hapo. Angalia pia huku. Ugero ligora. Ago geri masi. Sante. God bless you. Aha. Mchungaji, pastor. Baki hapa tu. Pastor. Pastor kuja peana ya pastor. Vijana hawa waweze kupatia mchungaji. Ngojoje biosoge. Utense
Jehovah, ungoi yung ting Jehovah, ungoi Jehovah, ungoi ting Jehovah, ungoi Jehovah. Ungoi Jehovah, ungoi Jehovah, ungoi Jehovah, ungoi missing Jehovah. Kongo Jehovah, Kongo Jehovah, Nyah. Kongo Jehovah. Kongo Eng Pastor, Kongo Jehovah, Kongo Giri Weilago, Kongo Jehovah, Kongo Missing Jehovah, Nyah. Kongo Jehovah, Kongo Missing Jehovah. Asante, matere ni kai, gojo matere ni kai. Ya, urun matere ane tay. Mnaizampatia yeye tukingojea Mungu wake. Kongo missing Jehovah. Kongo Jehovah, Kongo missing Jehovah. Kongo Jehovah, gori kwelago. Kongo Jehovah, kimwae Kongo. Kongo Jehovah, Kongo missing Jehovah. Iyo ni ya mwenzake. Yeye atapelekea mwenzake. Asante. Aya. Philip Bruno. Philip Bruno. Philip Bruno. Kongo Jehovah. Kongo missing Jehovah. Kongo Jehovah. Kongo missing Jehovah. Philip Bruno. Sawadi ya Philip Bruno tafadhali. Hello. Kongo Sawadi ya Philip Bruno. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. For our children, we thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Baba Ian. We thank you, Jesus. Kongo Jehovah. Baba Ian. Kongo Jehovah. Kongo Jehovah. Kongo Jehovah. Kogo, Kogo, Mama, Mama, karibu. Mami, neo, gerge, igara, baba.
Andrew Rono. Andrew Rono. Baba, mamine. Baba, mamine. Baba, mamine. Arantigi lasu. Igararan baba mami ne o gerge igararan nexigi mami ne o gerge igararan baba mami ne o gerge igararan baba mami ne o gerge igararan baba Cornelius mami ne o gerge igararan njorono mami ne o gerge. Oh, sao? Namji Cornelius. Sikab. Baba, mamine o gerge, igarar, mamine o gerge, igarar, antigi lasun. Abu, mamine o gerge, igarar, baba. Oh, good job. Mamine o gerge, igarar, nganise. Mamine o gerge. Igararan baba mamine o gerge igararan nganisa mamine o gerge igararan baba mamine o gerge igararan nglagokya mamine o gerge igararan baba Paul Goropol Njeru mamine o gerge igararan ngrayano mamine o gerge Paul Njeru. Yes. Baba, mamine o gerge, igararan engiyano. Mamine o gerge, igararan. Baba, mamine o gerge, igararan. Baba, mamine o gerge, igararan. Baba, mamine o gerge, igararan engba. Mamine o gerge. Baba, mami, o gerge, igararan nengjorono. Mami ne o gerge, igararan. Baba, Sara. Mami ne o gerge, igararan nengsiginde. Mami ne o gerge, igararan. Baba, mami ne o gerge, igararan. Baba, mami ne o gerge, igararan. Baba. Mamine o gerge igararan njorono mamine o gerge igararan baba mamine o gerge igararan baba Juliet ndeuyu mamine o gerge igararan baba igararan engbetuni mamine o gerge igararan baba Frida Frida, igararan baba, mamine o gerge, igararan baba. Frida, mamine, igararan nganisa, mamine o gerge, igararan baba, mamine o gerge, igararan ngerani, mamine o gerge, igararan baba. Okay, Janet. Where is Janet? Janet. Baba, mami, ogerge, igararan englagokya. Mami ne ogerge, igararaba. Mami ne ogerge, igararan baba. Mami ne ogerge, igararan baba. Mami ne ogerge. Baba, mamine o gerge, igararan baba.
As Ameja agur chepto Mama Ian Karibu Mama Ian karibu Mama Ian karibu Sasa ni labda kama una special present ya kupatia hawa vijana, tafadhali karibuni. Wale wako na special present kwa ajili hawa vijana, kuwasalimia na kuwapatia chochote ambacho mko nacho, nafasi ni yenu. Karibuni sana tuweze kuwashukuru hawa vijana. Hata ukiwasalimia tu kwa mkono, kabla hatujatoa photo of thanks, alafu tuweze kupata ombi la mwisho. Aya, ya kita sita guna taki amacha aguru abu kukon photo of thanks, alafu nitakaribisha mchungaji aombe, alafu tutaweza kuondoka kwa hiari. Karibu sana abu. Nashukuru sana kwa nafasi hii. Kameja agon gongoi, neo missing, engbikitukul jugobwa, sukobit nyo celebrating, shereine Ryan agian. Ya pili, nashukuru pia Ian Ryan, kwa huo muda ambao umeweza kuchukua hapa, najua umeweza kujifunza mengi na Mungu amezidi kuwapa nguvu zaidi. Special thanks also to our pastor. Thank you very much kwa kukaa nao vijana, kwa kuonyesha njia ambayo inafaa. Familia wote ambao wameweza kuja ili kwamba waweze kushuhudia sherehe hii, Mungu azidi kuwabariki sana. Helen Rob pamoja na Yvonne kule Marekani, tunawapea pia shukrani zetu za kipekee kwa kuandaa sherehe hii, licha ya kuwa mnahudhuria mkiwa mbali, lakini najua Mungu ako pamoja na sisi wote. Na facility pia ya guest house Seventh-day Adventist, tunashukuru sana. Pastor utaweza kupeana shukrani zetu katika kanisa hili, na Mungu azidi kuwabariki. Takaribisha pastor. Aya, simama sasa tuombe. Yaani Mungu ametuheshimu mpaka hali ya anga ikaweza kutulia. Mbaje gesa, usisianyo usigesa, tunaomba. Baba utupendae, tarehe 18 tulikualika na tukakuita, leo ni tarehe 14. Asante kwa sababu ya vijana hawa bae leo wametoka kama wanaume. Naomba wasimame katika maisha haya, wakitetea neno lako na hata kutetea familia zao. Wengine ambao wametangulia utaweza kuwa pamoja na wao. Uwabariki katika masomo, maisha yao yote. Na zaidi ya yote utakaporudi, vijana wetu wapatikane katika ufalme wako. Kuna watu wa jamii hii wanaenda mbali, nataka uweze kuwapatia safari njema. Wengine walitangulia mapema kuondoka. Naomba ya kwamba pia ni maombi yetu ya kwamba kila mmoja atafika nyumbani salama. Tubariki kama facility hii kwa sababu umetenda mambo makubwa. Wale wote wamepitia hapa walifaulu katika maisha yao. Tuongoze mpaka tutakapokutana tena katika sherehe nyingine mwaka ujao, tukitukusa jina lako.
Asante kwa kusikia maombi yetu kwa program fupi tumekuwa nayo. Asante kwa yote yule ameochangia kufanikisha sherehe ya siku hii. Mapenzi yako itendeke kwa maisha yetu leo na milele zote kwa jina la Yesu ambaye ni mwokozi wetu. Amen. Asante sana. Ya kuweza kuondoka, mimi nashukuru sana. Asanteni kwa kuweza kuhudhuria sherehe hii ya pekee. Mungu na aweze kuwabariki sana mnapoenda manyumbani, msalimie nyumbani, msalimie watu waliobaki kule nyumbani. Tunasidi kusema asante kwa dada wetu Chemngetich kwa kazi nzuri ambaye ametenda kwa maisha yetu katika siku ya leo. Mungu na aweze kuwabariki sana. Oh, nasikia kuna wakati photo session inaweza endelea. Watu wanaweza piga picha. Tunapo ndoka tukienda nyumbani. Nasema asante kwa Mungu wetu. Ametulinda zote tangu tulipokuja hapa. Asante Yesu, wewe ni ebeneza. Duniani hata mbinguni, wewe ni mwokozi wetu. Na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha. Hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha. Hakika wewe ni Mungu wetu. Wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu. Tumekuwa wapi na utulinde na yule muovu, awinda roho zetu. Yeye hana nafasi. Sisi tu wanyonge hatuna nguvu, ila wewe Bwana wetu. Tumekuwa wapi na utulinde na yule muovu, awinda roho zetu. Yeye hana nafasi. Sifa na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha. Hakika wewe ni sifa na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha. Hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Hakika wewe ni Mungu wetu. Sifa na utukufu zikurudie Yehova. Tazama vile wewe ulivyotuumba. Wewe ni wa ajabu, maua mazuri, maumbile ya kutisha. Hakika wewe ni Mungu wetu. Sigu age wanage, Jehovah.
Kubali yawe tashwishi kwako, maana
siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Usisikie neno la Mungu, usisikie ya walimwengu, maana itakupeleka jehanamu. Rafiki wako wa kweli ya kuwe ni Yesu, sheria takatifu iwe ni kioo chako. Ukristo wa kweli ni kusikia neno la Mungu, usisikie ya walimwengu, maana itakupeleka jehanamu. Rafiki wako wa kweli ya kuwe ni Yesu, sheria takatifu iwe ni kioo chako. Safari ya mbinguni yahitaji uvumilivu mwingi. Kuna milima mabonde usikubali yawe tashwishi kwako. Maana siku moja yote yatakuwa shuhuda tosha. Mkubali Yesu akuongoze umalize mwendo salama. Safari ya mbinguni.